Açúcar. Poti. Pipi. E cabeguitine. Lui. Ah, é. Tô indo de casa. O que se que anime kufa usiwe kemsiba ila sherekea kwa sababu unaro mbaya we mbaya kosa gani lisilo sameka jifunze kusamehe itakusaidia maishani oh maishani maishani oh. Basi natosha. Wimbo gani mwingine unaweza kuimba lakini? Hebu. Ungelikuwa wazi mwanzo. Basi yes yes. Sawa. Yes for me. Sasa uliomba. Naitwa nani kusikiliza uliomba nini? Nashangaa. Sikiliza nani Mr. Nyembo? Nishampa Yesu usiniambie. Ah sasa mimi ndo niliomba afanye hivyo sio wewe. Kwani kwa nini nataka mkiomba kwa siruhusi kutoa Qur'an? Ah mpaka amalize session yake. Sister, naomba chukua begi lako nenda. Haya ni matatizo yetu. Ukirudi mara pili usije na begi kwa sababu tulichokifanyia hilo begi si jambo la busara. Kwa hiyo amwachie nani begi sasa? Amwachie Kevin.